Okay, tuliku UG Lifestyles. Mwema lenyo kumanga mtu kumelida. Dr. Hamza Sebunya Musau. Agafunu magala gati. Mama wabukuru ono. Akola mu Minister of Agriculture. Nga kamisona. Obago mita kamisona mulugana. Kamisona. Omchalo ono. Agafunu mamu kukutu. Gala gati mchalo yali ya simye. Rema na makula munga. Tamu agade. Because ensonga ziyali ya wadenga kamati Rema simu na dini chokama teboba Hamza na dini nyewa. Nga kreminga kamati simu na dini. Luwachi. Nti Rema first of all muhibi. Wadenga muhibi. Na ye aina ifomini yu hati. Yusele misinga wana lagi wanyomu mbabala. Mumidula. Mufombu. Evita kilizi. Mbu. Evita kilizi wangu. Dini. Somewhere. Omanyi. Edini omu sinamlede a bit strict. Edini a bit strict nyo. Ndala community entertainment video, but it's so strict kusongezimu. So, at a point, edini ya ingida nyo bitu ya edini ya msidamu, edini nyo amateka maagenja uloko kusika kudini zendala. So, claim ziba denga unga zina ganti, tebakanya na mchala Rema ula songa mbu. Edini ya ina bieta kilisi ganya, biakula. Of which, mbonda kusaidi ya Rema katini, toso wala kurilayika kuchitu gecho kubanga. Muyimbi. Ate that's her career. Mwino kumumanya. Mwumanya ndio kuluwa kumanti. She's an artist. So luwacho mwumulemesa career ye. Kati ya wale chwaita conflict reality. Conflict reality amanyo luzungu. Kwe kumena anga edo ni msidamu. Ndengo ino kuna mbala. Techita kilizibwa. Mutako le mbala. To uizo utafuna senti. Kati wabangu usala uji. Edo leko msidamu. Noko na mbala. Ola. Nosigala mbusidambo. Ebano lisonyi. Wachitegeza. Walo nonya sente. Walo mna dini. Yono sarawo kusente. Ne dini ogena nachi. Kanono ye. Wabado mziwe mfamile ya baba. Abantu. Yandula mamba wa sebu nye. Yereo mtu ya mimi ya mnageza kukubanga. Mataa kilizo kubatasa. Ye mkulu chirumi na Godfrey. Ono. Wabaganga kwa galana. Ya imini ya Dr. Hamza Jiyadukida. Ukusolo kubanga. Mkulu ayogena genyane mamba wa doktor. Bakirize mwana mwarono regardless inti muyimbi na mchebe bara mchebe byo bufumbo bufumbo mkwano guba mkwano ate bino byansi ate na kiramu bible tugamba ate byakaisali byakaisali ne byakatonda byakatonda. So I think ya kwata uji nabatabaganya olwensonga love has no boundaries ine bitwita byeta gobelera ngebyo ochitegera. So somewhere at a point asikanya namwe mwekuba mkwano gawe gudo katuo mwana. Uwabana mamini, same Hamza ne Rema. You can leave it aside. Ibe di nite mikoro, shiteke na. Just mbaga hindi kuchemu agala. Hey, umule kwa na kutamuna ugule kiri ya. Are we together? That is it. Nenga bie bie.